Kikubwa ambacho nimewaita hapa leo hii ni kwamba leo na mambo mawili makubwa nafanya. Moja, nina release remix ya wimbo wangu wa makasia, kwa wale ambao mnanifuatilia mnaukumbuka. Na wimbo huu nimeshirikiana na Ben Paul, unaitwa makasia. Makasia, hii remix yake imekuwa tofauti kidogo, imekuwa ni makasia kilimo edition. Kwa nini makasia kilimo edition? Linakuja jambo pili kubwa ambalo limetuleta siku ya leo. Cha kwanza ni nimeona ni kuna umuhimu mkubwa sana wa kusupport na kuunga mkono mradi wa BBT, mradi wa Build Better Tomorrow ambao umeletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mradi ambao unafufua matumaini mapya na unaonyesha mwanga mkubwa sana kwa watu wote ambao wanaamini katika kilimo. Ukisikiliza wimbo wangu wa makasia ule wa mwanzo, makasia ni wimbo ambao unahamasisha vijana na watu kupambana kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto na malengo uliyojiwekea, kwa sababu usipopigania ndoto zako wewe na kusimamia misimamo yako wewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja akafanya hivyo. Ndio maana tukasema pige makasia, hakuna mtu wa kumpasia. Nadhani wengi wenu mnakumbuka huu wimbo. Na leo tumewaletea remix hii ambayo ina mambo mawili. Kwanza, kuendelea kuwakumbusha vijana umuhimu wa kupigania ndoto zao, lakini pili, kuonyesha kuunga mkono mradi wa Build Better Tomorrow, kwa sababu mimi kama Johmakini ni mtu ambaye naamini sana katika, niliamini katika kesho yangu, lakini kesho yangu haikujengwa kimiujiza. Niliamini kuwa na imani na kupigana ndoto yangu ni kitu ambacho kitatengeneza kesho yangu. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya nguvu za imani yangu na juhudi. Lakini naamini kesho yangu itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo huu mradi unaongelea kesho iliyo bora, kwa sababu wako ambao hatukuwahi kuwa na kitu, lakini tuliamini kutoka zero kwenda moja na tukafanikisha paka hapa tulipo. Na inakuwa rahisi kuunga mkono na kusupporti program kama hii, sababu hii ni program ambayo inawagusa watu wanaoanza kutoka sifuri mpaka moja. Ni ngumu kwa sababu ya mambo uliopitia ukifanya kitu kama huna mahali pa kuanzia, lakini kitu pekee kwenye huu mradi, watu wanaotoka sifuri kwenda moja wanakuwa na mahali pa kuanzia. Kwa hiyo nikaona kwamba ni boti la kipekee, kwa sababu angalau kuna sehemu ya kuanzia. Ndio maana mimi nimekuja hapa kujoin effort ya kuwakumbusha vijana, na naona kwamba hili boti ambalo ni lazima kila mtu alipande, lakini tukumbuke kwamba kilimo ni sehemu nzuri ya kuanzia na ni moja ya bidhaa inayohitajika kila sehemu. Kila siku watu wanakula, kwa hiyo kilimo ni bidhaa ambayo itakuwepo as long as wanadamu bado wanaendelea kuwepo. So ni jukumu langu mimi kama kijana ambaye nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu na nafanya muziki wangu na watu wananisikiliza, kufanya aina hii ya nyimbo ambazo zinaendelea kuwahamasisha na kuwakumbusha vijana kukamata fursa. Building Better Tomorrow kwangu mimi ni fursa ambayo kila kijana anapaswa kuifanyia kazi, kuikamata na kuhakikisha kwamba kwa njia moja ama nyingine tunasongesha uchumi wa nchi yetu kufika mbali zaidi. Building Better Tomorrow, mimi naamini katika kesho ambayo ni kilimo, na kimsingi kwenda kesho nafasi kwa sasa hivi ni kubwa, soko ni pana na bidhaa inahitajika. Mimi Johmakini nimekuwa ni mtu wa kupeleka bidhaa sokoni wakati nimeanza muziki wangu, lakini sisi tulisababisha muziki wetu ukubalike ili uweze kuingia sokoni. Tofauti na sasa hivi, kwa sasa hivi kilimo kimekuwa ni bidhaa ambayo ina mali pa kuanzia. Naungana mkono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nampongeza kwa kuwa tayari ametengeneza boti na vijana kupiga makasia, ameshafungua milango, naamini kwenye Building Better Tomorrow, na ndio maana niko hapa. Lakini pia nampongeza waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, na kwa sababu ameweza kuyatafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na Wizara ya Kilimo na wafanyakazi wote kwa kuhakikisha kwamba boti hili linakuwa zuri, linakuwa bora na linatoa nafasi kwa vijana kupiga makasia, kuzipambania ndoto zao. Kwa hiyo basi, mimi namuona Bashe ni captain mzuri, yuko hapa kuhakikisha vijana wanafikia ndoto zao, na mimi kama Johmakini ni mmoja wa watu wanaoamini katika kutimiza ndoto na kupiga makasia. Naungana na Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kilimo, naungana na wizara nzima ya kilimo, tuendelee kushirikiana. Mradi huu
na hii anthem mliowaletea leo ya piga makasia kilimo edition ambayo nimemshirikisha Ben Paul ni anthem ya kuamsha ari ya kila kijana wa Kitanzania ambaye ataamini kwamba kwenye kilimo kuna fursa na kukamata hiyo fursa kwa njia moja ama nyingine tusukume gurudumu la maendeleo ya nchi yetu mbele. Kwa hivyo hapa rasmi leo nauzindua huu wimbo wa piga makasia kilimo edition ambayo nimemshirikisha Ben Paul, ambayo kuanzia hivi sasa tunavyoongea link itakuwa imeshapanda na wimbo huu utakuwa kila mahali watu waweze kushare na ujumbe ufike kwamba tumefanya huu wimbo kwa ajili pia ya kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Suluhu Samia Hassan kwa effort kubwa aliyoionyesha, kwa sababu katika awamu hii tumeona ni namna gani ambavyo kilimo kimepewa nafasi ya upekee. Vitu vyote viili kwa pamoja, leo tuna introduce video na audio ya wimbo wa Makasia Kilimo Edition. Yeah. Ukisikiliza wimbo wa Makasia, sio tu kwamba ni wimbo ambao unazungumzia kilimo peke yake. Kupiga makasia ni kama nimetumia tu kama kitu ambacho unajua unapokuwa kwenye boat kupiga makasia, unajua ni kusukuma ule mtumbu ili uweze kumove. Kwa hiyo hata wewe kama mwandishi wa habari hicho tunachokifanya hapa sasa hivi ni unapiga makasia kuhakikisha mambo yako yanaenda, lakini katika njia nyingine. Kwa hiyo kupiga makasia nimetumia tu kama wimbo, lakini ujumbe ulioko ndani yake ni kwamba katika chochote ambacho kijana unakifanya ukifanye kwa uhakika na katika kile ambacho unakitumainia kwenye kuendesha maisha yako, basi uamini unakifanya kweli kweli, kwa sababu usipopiga makasia hakuna mtu mwingine yeyote anayokuja atakayokuja kufanya hivyo kwa ajili yako. Kwa hivyo apart from kilimo nimeudedicate huu wimbo rasmi pia hii kilimo edition kwenye kilimo, kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe, ya uzito wa mradi wa building better tomorrow. Ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika kwenye sekta hii muhimu ya kilimo ambayo tunasema ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hivyo linapofanyika jambo kubwa wakati mwingine ambalo unaona kabisa moja kwa moja linakuwa na manufaa mapana na maslahi ya kitaifa kama haya, unaona unapoguswa na wewe unaamua kwa njia moja ama nyingine kusupport. Kwa hiyo Makasia Kilimo Edition ni wimbo rasmi ambao tumeufanya hivi kwa ajili ya kuunga mkono building better tomorrow, kwa sababu sisi wote ni vijana na tunaamini katika kesho iliyo. Ujenzi unajua ni kama haupishani sana na vitu kama kilimo, kwa maana kwamba unajua kilimo kwa sababu watu wanakula kila siku. Kwa hiyo ni fursa kubwa, kwa sababu kila siku watu watakula tu. Kwa hiyo kilima kisasa na ukaweka mazingira ya biashara yako vizuri, utafanya biashara. Alikadhalika ujenzi. Tukiulizana hapa kwa wale ambao hawajajenga bado utakuta kila mtu ana ndoto ya kufanyaje, ya kujenga. Kwa hiyo kwenye kuanzisha au namna ya kutengeneza kuanzisha utaratibu wa kufanya biashara ya kujenga ni kuuza matofali, kuna fursa sasa hivi watu wanafanya maduka ya kuuza vifaa vya ujenzi, hardwares, nondo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni biashara ya kila siku. Kwa hiyo kwenye ujenzi pia hali kadhalika kuna fursa kubwa sana.